Tuunge mkono Rais Ruto asukume nafasi yake, akimaliza sisi pia tukuje pamoja, tujiulize na sisi pia tunaweza kufika hapa namna gani. Tutafanya hivyo kama tunapendana. Hakuna mtu hana upungufu. Wakubwa wote, kila mtu ana kasoro yake, kila mtu. But let's focus on the strengths in us instead of the weaknesses in us. I stand before you kuambia niko tayari kuwafanyia kazi, kushirikiana na kila mtu, viongozi wote, hata wakiwa vyama gani, kusaidiana na wananchi, tukijua ya kwamba for us to make a difference we must work together. For us to make a difference we must go out there and talk to other people. Huyu mmero amewaambia hata tukipata kura ya Waluya 100% in one basket, bila wengine lazima tuende hapa kwa jirani zetu Wajaluo tushirikiane, tuende Rift Valley tushirikiane, tuende Central tushirikiane, kila mahali ndio tuweze kunawili. Lakini tunaweza kutoa pesa kwa wadozi na tuwache hao watu wa chini wapumzike kidogo, maisha ikikuwa mzuri tuanze kutoa. Ni mbaya ama si mbaya? Mimi kama Peter Francis Masara, hiyo mswada ikiletwa na Papa wa Roma ako hapa, lazima tuibadilishe ili mwananchi wa kawaida apate nafuu kidogo. Wangapi wamekubaliana na mimi? Baba wa Roma, hiyo imepita na imeenda. Lipa ushuru kidogo kidogo. Tofauti ni kwamba ni gani tunalipa, kwa sababu tunahitaji pesa. Tusije kama sisi viongozi kupotosha raia, ati tunazungumza hapa vizuri alafu ukirudi pale bungeni unaenda kwa maofisi kutafuta pesa ya biashara ya barabara. Lazima tutalipa ushuru, lakini lazima tukague ni ushuru gani wananchi tutatosha. Tunaelewana ndugu zangu? Tukija kwa wananchi, let's just say things as they are. That is the truth of the matter. Na muangalie bajeti vile inakuja, hiyo pesa iko. Ni muhimu tufanye kazi, tusilie mbele ya wananchi. Sisi mmetupatia viti. Hiyo finance bill tunasema inafanyiwa bunge, inafanyiwa hapa kweli. Sasa ni sisi tupinge hiyo kitu, turekebishe ili ingie kule bunge. Kama naunga mkono magari makubwa makubwa, ile natembelea nani kama mimi, tulipe ushuru. Mimi naunga mkono ya kwamba sisi wadozi wale tumekaa hapa tunalipwa mishahara mingi sana, tukatwe ushuru ya kutosha, au wananchi watibiwe bure. Tukutane kwa bunge tuongeze, tukatwe kabisa, si ndio? Kwa sababu hakuna inji ambayo inaweza endelea bila ushuru, tusidanganyane. Lakini kusema kwamba utaangusha finance bill wakati nje abantu. Kama wabunge kutoka magharibi, tukiwa tunashiriki mkutano wa Siandumba Luanda, tumekubaliana kuwa jamii ya magharibi chini ya wabunge tutafanya kazi kwa pamoja bila kuzingatia msingi wa vyama. Pili, tutaheshimiana kama viongozi na jamii kwa ajili ya umoja na jamii yetu. Tatu, tumeanza safari ya muungano wa kusudi ya kutafuta uongozi wa Kenya. Nne, tutahakikisha kuwa kura za usoni tutatafuta mbinu ya kuweka kura yetu yote kwa ajili ya manufaa ya jamii mali pamoja. Kwa hivyo sisi tujipange, turegister watu kufika 2027, tuwe ile 7 million na tuwe kifua mbele. Na ningependa kuwaomba na nawaambia mchana huu ya kuwa kama 2027, nyinyi watu wa Western, musije mkadanganyika na yeyote ati ya kuwa mtu kutoka hapa Western anaweza simama u president na apite. Yule mtu ambaye anaenda kupita hii kura 2027 na inatakana tupike hesabu yetu, sio mwingine ila William Samoe Ruto. Inatakana sisi tujipange na hapo. Tujipange na hapo, tujitengeneze vizuri, hawa kina wasote tukuja tutembelee pamoja. Come 2032,
tutoe kiongozi mmoja ambaye sio mwingine ila ni Wetangula kwenda kuchukua kiti ya nafasi ya ubunge, ya nafasi ya State House, ambayo akuwe Mluhya wa kwanza kuingia State House. Tungepoteza pesa mingi kuliko vile alitumia ndege ya kukodisha. Pigeni hesabu zenu kwanza kabla mnakuja kuongea mbele ya wananchi. Kwa sababu hao viongozi wengi tumependa kupeana taarifa nusu nusu. Hatutaki kusema ukweli wote. Kenya hii iko na makabila 43. Na hakuna kabila ambalo lililaaniwa ya kwamba litaongoza Kenya milele. Wale wa Rift Valley wameongoza na pia Mheshimiwa Ruto wako ndani anaongoza. Wakikuyu wameongoza, Kibaki akaongoza, Uhuru akafanya nini? Uone sasa amebakia ni Mluhya. Wakati umefika wa kuhakikisha sisi sote kama viongozi kutoka sehemu hii yetu ya Magharibi tunaongea kwa sauti moja bila kuzingatia tofauti za vyama vya kisiasa. Na kiongozi ambaye ametuonyesha barabara hiyo ya kuongea kwa sauti moja si mwingine ila ni huyu Papa wa Roma, spika wetu Moses Wetangula. Tukiendelea kwa njia hiyo, nina uhakika ya kwamba wakati Mheshimiwa William Ruto atastaafu mwaka wa 2032 tutaweza kutoa kiongozi kutoka eneo hili kuwa rais. Na mumeona Mheshimiwa Wetangula anatembea kila mahali. Mnasema mnataka Wetangula awe rais, lakini hata kura yenyewe hamujawahi chukua. Siku ya kupiga kura umbele huu. Tutakuwa tunajidanganya hapa mchana kwamba tunasimama na ndugu yetu hapa, lakini siku ya kura ikifika hauna kitambulisho, hauna kura. Wewe ni mtu bure. Kibaki alisema wewe ni mafia ku. Wanatembea umuhimu, si atuongojee 2027 wakuja kusema mimi kipi. Kingpin, you must work hard for it. And that is what the speaker is doing. So mimi on that one, I support you on that. Na tutasonga mbele. William na Gachagua wanaendelea kutafuta. Kwa hivyo tuungane sote sasa, tusaidie hii serikali. Mambo ya kesho tutaongea kesho. Si tu hapa Magharibi peke yake, ukienda kule kwa Mheshimiwa Rindikiri, kule Meru, kule Buri, ashafika huko. Ukienda Mombasa ako huko. Hata nimeona juzi kiongozi fulani katika serikali ameanza kupiga kunungunika kidogo na kugombana kwa sababu ile joto ambayo anaiona kutokana na ule uongozi ambao Papa wa Roma anaonyesha na kumshikilia rais William Ruto. Kama jamii ya Mlembe ni lazima tujipange. Na kupangana tukienda vita lazima tuwe na generali. Na generali huyo Mheshimiwa Wetangula ametushikanisha pamoja sisi tukiwa watu kutoka sehemu hii. Kwa nini ikifika wakati wa Mluhya kusemezana? Vile leo hii tumekaa hapa kama familia ya Mlembe. Tukifika wakati wa sisi kukaa pamoja, unapata maswali yanakuwa mengi. Kwani ni vibaya walio wakikaa pamoja? Watu wengi wamesema, lakini tuwe tayari for a change. Ili wana watakuja nyuma yetu waseme lakini walijaribu. Na kama haumjui, niwaambie ya kwamba Waluhya nyinyi ni namba moja. Nyinyi mlichukua msimamo mkali na mkatuelekeza vizuri kabisa vile vya kwenda. Na hiyo msimamo mmechukua, hata saa hii naona tunaweka wabunge wetu pamoja. Na hiyo njia tutufuate. Na kuna watu wachache unapata wanasema Wetangula amefanya nini? Mudavadi amefanya? Kama unaweza fanya kitu, fanya kitu kingine. Usiue wale wako ndio uende mbele. Wewe enda mbele hata tena tuone wewe uko mbele. Lakini hapana kuanza kupiga weta. Ukiamuka unaanza kupiga Mudavadi. Kama wewe ni Omboko Milemba na una nguvu hapa Western, kuja mbele usaidie hiyo wanaume, sababu sisi tunaangalia 2032. Na sisi kama watu wa hii region, especially North Kavirondo, tunatembea pamoja. Tumewekwa katikati kabisa na huyu Mheshimiwa Nabii na Mheshimiwa Waluke
na mheshimiwa Kakai Bisau na wengine tunatembea. Sisi tuko united. Na tunasema ya kwamba this world of politics is about competition. Na vile wengine wana compete, sisi kama region let us also compete. Na hiyo competition lazima kwanza tusimame pamoja. Na tukisimama pamoja under the leadership of one Moses Masika Wetangula. Hakika wakati ambao nafasi ya huyu president ambaye yuko itatoka, na sisi pia we shall have a stop at the presidency bila uoka yoyote. Kila mtu anasema jamii yake ikae pamoja na itawataki wapangwe. Hata sisi kama Waluya pia sisi hatutaki kupangwa na outsiders. Pia sisi tunataka tukipangwa, tunapangwa chini ya Papa wa Roma na Msalia Mudavadi hapa Western. Na huo ndio umoja tunataka tuone katika hii nchi yetu ya Kenya. Na yule mwenye anataka kugawa watu kwa kinyumba, kwa mambo gani, huyu afanye nini? Sisi ni watu wote wa Kenya na tunataka maendeleo. Hii kazi mnafanya iko sawa. Na Bwana Speaker, thank you for moving around. Tembea kwa makanisa vile unafanya hivi, tembea kwa matanga, saidia miradi, hiyo ndio wananchi watakuheshimu. Unajua Wamalwa wa kijana aliheshimika kwa Waluya sana na aliweka Waluya pamoja. Kwa sababu Wamalwa alikuwa anatembea kila mahali, hata hapa Luanda alikuwa anakuja. Mko na matanga anakuja. Mko na harambee anakuja. Mko na nini anakuja? Speaker, you are not just sitting in Nairobi. Wewe umetembea kila mahali. Na wengine pia wafanye hivyo. Tumeungana tukasema wakati huu tunaomba rais aliyeko akitoka hata sisi tupate wetu kutoka Western. Mnaonaje? Si mnaona iko sawa? Na huyu weta huyu speaker wetu ndiye ametembea na sisi na yeye ndio patron wetu. Mnajua mswada wa finance unakuja katika bunge. Na huo mswada ndiye unapiga msasa uchumi wetu, kule tunatoka, kule tuliko, kule tunaenda. Huyo mswada hautapita bila wabunge kupiga kura. Na waomba wabunge wetu Kenya mzima, mungojee mswada katika bunge, muongelee, mupige kura. Hata ukienda kwa wananchi ukilia kwa matanga au mahali kama hii, wananchi watakusaidia nini? Walikutuma wewe kwenda kuwakilisha. You read for them, you analyze, you go public participation, eventually you make a decision. So naomba wabunge wetu, save wananchi the agony of going to funerals and crying louder than them. Kwa sababu hao walimutuma kwa sababu na uwezo. Hatutasimama kwa matanga au sokoni tukihesabu nimesaidia huyo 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 huyo. That is not my style. Kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Na mimi nikija hapa Trans Nzoia, I have the right to be here like everybody else. Hapa ni nyumbani. Hapa ni nyumbani. Na mimi nitakuwa hapa na nyinyi. Ile kitu sitafanya. Na muambia wale vijana wenye matusi, mimi sina nafasi ya kutusiana na watu. Mimi sina nafasi ya kukejeli wengine. Mimi nikitembea niko na heshima yenu. Nyinyi ndio mmenilea, mmenifikisha namba 3 katika Kenya. Sasa kama mtu ninabeba heshima yenu, nianze kutukanana na watu kwa matanga. Nianze kutukanana na watu sokoni. Mutanipa heshima? I must carry your dignity, I must carry your respect, and I must carry you to the future. Na hiyo tutatembea pamoja. Wezi kutusi, hata kijana, vyao vijana wananitusi usiku na mchana. Hamuta sikia weta kiwatusi, au kiwajibu. I believe in the sound of silence. And the sound of silence is louder than words that are spoken. Mimi naangalia mbele. Ukiangalia safari yetu ya siasa, ile safari tumetembea, kule tumetoka ni mbali kuliko kule tunaenda. Na tukishirikiana mambo itakuwa sawa sawa. Kusoma. Jambo la tatu,
Weekend hii nimetoka inji inaitwa Ireland, Dublin. Ni mbali kutoka hapa. Nimekutana huko na viongozi wa huko, paka president wa huko. Wameniambia wanataka kuchukua nurses wa kutreat watu. Madaktari wa hali ya katikati, nurses, wanataka 2000 kutoka Kenya. Kwa hivyo nyinyi viongozi wetu, Alan, Simiyu, Magufuli, kama kuna nurses hapa wamehitimu na hawana kazi, kule mshahara ni zaidi ya shilingi 250,000. Na wanapewa nyumba na kila kitu. Tutachukua pia wetu hapa tuongezee, waende huko.